Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umetana on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa kwanza kuzipata. Enjoy. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umetana on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa kwanza kuzipata. Enjoy.